Samora tunapoyazungumza hayo anasema mwalimu mstaje taja habari ya pesa. Watanzania walichotushangaza ni damu. Wametoa damu nyingi sana. Mambo haya ukombozi yana taabu sana. Inchi inayosaidia sana hatima yake unatokea uhasama baina ya inchi ile inayosaidia na hawa wanaosaidiwa. Unatokea uhasama mkubwa. Frelimo tunawashukuru. Itokea migogoro. Lakini kwa bahati njema tumekaa vizuri, ndugu zetu wameondoka salama. Tunao urafiki mkubwa sana baina ya nchi zetu mbili. Sasa sisi na Frelimo, nimewaambieni mapema kwamba wao ndio waliokufa. Watanzania wachache sana walikufa. Watanzania waliokufa katika vita hivi unaweza kuhesabu fulani katika vidole. Wakeshi wale waliouawa na mabomu, waliokuwa kija kutega mabomu, Wareno zamani, au Wareno vibaraka wao wakija kutega makombora kule, watu wetu wakafa. Na huyu aliyekufa safari ile Wareno walipokuja, askari aliyekufa safari ile Wareno walipoleta ndege pale Kitaya, wakampiga askari wetu mmoja wa Mzinga pale Kitaya. Kwa kweli tunaweza kuhesabu fulani wao hatuwezi kuhesabu. Wamemwaga damu yao wengi sana, na wameimwaga kwa ajili yetu. Watanzania vijana wengi sana, na napenda kuwapeni pongezi vijana wengi sana. Wasema tunataka kwenda Msumbiji, tunaambia hamwezi kwenda Msumbiji. Msumbiji watajikomboa wenyewe, sio sisi tuwasaidie tu. Vijana wanasema basi angalau tutolewe damu basi tuwape. Vijana wamekwenda katika mahospitali, wametoa damu nyingi sana. Wakati mwingine sisi katika hospitali tulikuwa hatuna damu, Msumbiji wanazo. Wale ambao bahati mbaya wana, au tuseme bahati njema akufa, lakini kapigwa na mreno kapoteza damu nyingi, imekwenda vijana wetu wanasema angalau sisi tukamrudishie damu, tumpe damu. Kwa hiyo wako huko maelfu wanadamu ya Watanzania, wengi sana. Hakuna kuchanganya damu kukazidi hapo. Kwa hiyo rafiki zetu wa damu kweli. Na baada ya kuwapongezeni Watanzania kwa jitihada hiyo mliofanya, nasema sasa kazi yetu iliyobaki ni kudumisha udugu ule tulioujenga. Taabu si rahisi katika Afrika sasa hivi, tutajitahidi. Na Tanzania hapa tumefanya jitihada kidogo, tujenge udugu baina ya nchi zetu. Na hakuna faida yoyote ya Waafrika kugombana. Tukinapogombana tunasaidia nini hasa? Lakini taabu sana kufanya tukaelewa hivi. Viongozi wa Afrika tukaelewa hivi kwamba ukombozi wetu katika Afrika uko katika kushirikiana. Lakini bado shabaha zetu hazijawa sawa. Na shabaha zinapopingana inakuwa tabu kujenga umoja na masikilizano mazuri katika Afrika. Lakini siku moja inshallah tutasikilizana vizuri. Shabaha zetu zitakuwa sawa.